Tazama mbinguni. Ulimwengu haukuzaliwa kutokana na machafuko ya kubahatisha, bali uliundwa kwa usahihi usio na ukomo. Uumbaji wa ajabu unaozidi uwezo wa bahati nasibu. Kazi bora inayohitaji msanii mkuu. Hapo mwanzo alinena na vikawa. Gundua ukweli wa asili yetu. Bwana ni mwema, wakati wote anaendelea kutubariki kwa neno lake. Niwakaribishe tena katika mwendelezo wa mafundisho haya ya uumbaji au ibukaji sura halisi. Nipende kurudia kusema kwamba katika masomo haya tulikuwa tukitazama na tunaendelea kutazama changamoto ambayo imekuwa ikisumbua ulimwengu, yani changamoto ya ubaguzi wa rangi. Katika masomo yaliyopita tumeweza kuona asili ya ili tatizo, ya kwamba lilianzia mbinguni, na tukamuona muasisi wa ili tatizo kule mbinguni kuwa alikuwa ni Ibilisi ambaye alitambulika kama Lucifer. Na tukajifunza kwamba alipokuja duniani akaanza kutumia wanadamu katika kutekeleza mipango yake. Na tumeona hili katika historia ya Biblia kama ambavyo tulinukuu katika nukuu kadha wa kadha, lakini pia tumepata kuona katika upande wa ulimwengu amemtumia mtu anaitwa Charles Darwin ambaye amekubalika na ulimwengu, na hata katika dini au katika imani ya Kikristo huyu mtu ameweza kukubalika. Lakini mwisho wa siku historia inatufunulia ya kwamba nyuma ya pazia aliyekuwa akimtumia Charles Darwin, kama mwenyewe alivyoweza kuadmiti, yani kukubali na kushuhudia ya kwamba alikuwa ni Ibilisi mwenyewe. Tunatambua kwamba Charles Darwin amelala mauti, lakini mafundisho yake yanaendelezwa na watu ambao Ibilisi wamewachagua, ambao anaendelea kuwatumia kama alivyoweza kumtumia Charles Darwin. Tukaona pia kwamba Charles Darwin hakuwa mtu wa kwanza kuweza kufundisha masomo haya. Miaka 2000 kabla ya kukuwepo kwake, tunakutana na wanafilosofia wa Kigiriki kama Anaximander pamoja na Thales wakifundisha kile ambacho Charles Darwin alikifundisha. Na historia imeendelea kutufunulia kwamba hawa watu pia hawakuwa watu wa kwanza kufundisha mafundisho yale, bali wao pia walichota mafundisho kutoka Babeli. Tukahitimisha kwa kusema mafundisho ya uibukaji ambayo yanafundisha kuwathamini watu fulani na kuwadharau watu fulani, yani kuwaona watu fulani kuwa bora na wengine kuwa watu wasiofaa, yani washenzi, kama vile ambavyo Charles Darwin alisema, ni mafundisho ambayo nyuma ya pazia alikuwepo Ibilisi, shetani, kama ambavyo Alexander Hislop alivyopata kutueleza, kama ambavyo Mtume Paulo alivyopata kutufunulia. Lakini mwisho wa siku tunaona ya kwamba kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada za sanamu ambayo ni ibada ya Mungu Baal, ambayo ni ibada ya Mungu Jua, na kile ambacho tunaita nadharia ya uibukaji. Na tukajifunza katika magazeti kadha wa kadha, kama ile gazeti la Review and Herald linavyotufunulia namna ambavyo nadharia ya uibukaji ilipata kuibuka Babeli na kuwafanya watu waachane na ibada ya Mungu na kuanza kuabudu sanamu. Na tukajifunza kwamba nadharia ya uibukaji haikuwa nadharia ya kisayansi, bali ilikuwa ni sehemu ya mawazo ya kifilosofia. Na kule Babeli mungu wa filosofi alijulikana kama Bel, ambaye huyu mwanamke nabii na mwandishi wa vyama vya siri aliitwa Blavatsky anatufunulia kwamba huyu Nebo ilikuwa ni jina lingine la yeye tunayemtambua leo kwenye maandiko matakatifu kama Shetani. Tumeona wazi ya kwamba watu ambao wanafanya utengano au wanawatenga watu wengine na kuwabagua watu wengine, wanaendeleza mifumo ile ile ya ibada ya Baal ambayo ilipata kutokea kule Babeli. Wale ambao wanaua watu wengine kwa sababu tu ya mionekano yao, bado wanaendeleza kafara zile zile ambazo zilikuwa zikitokea kule Babeli. Na tukaona kuna uhusiano mkubwa kati ya ibada ya sanamu, lakini pia na ibada ya Mungu
Baal, lakini pia tukaona kuna uhusiano mkubwa kati ya sanamu, ibada ya Baal, pamoja na masuala mazima ya ubaguzi wa rangi pamoja na nadharia ya uibukaji kwa ujumla. Maswali mengi yamekuwa wakiulizwa na mengi yamekuwa yakiulizwa kushambulia Biblia, ya kwamba Biblia haifunui kiundani, na watu wengi wamekuwa wakishutumu Biblia kufundisha ya kwamba watu fulani wamelaaniwa na watu fulani hawajalaaniwa. Hivyo kuanzia sasa, katika somo hili tunakwenda kujifunza sasa, tunakwenda kuanza kuchambua kinaga ubaga kile ambacho maandiko matakatifu yanakifunua. Kabla ya kuanza, tumkaribishe Roho Mtakatifu akatuongoze katika kile ambacho tunakwenda ukisoma. Tuombe. Tunakushukuru Mungu, tunakutukuza tunapokwenda kujifunza katika somo hili. Kaendelee sasa kutufunulia maandiko yako matakatifu. Kasimame sasa ukawajibu watu maswali kuhusiana na maandiko matakatifu, kwa sababu umetusaidia kujua asili na chanzo cha ubaguzi wa rangi. Katufunulie sasa kile ambacho ulikiumba hapo mwanzo. Katufunulie sasa mpango wako wa mwanzo ulivyopata kuwa. Tunaomba katika jina la Yesu, amina. Sikia, katika somo hili ambalo nimeipatia kichwa kinachosema mtu wa kwanza, tutakwenda kuangalia kitabu cha Mwanzo na kuona mtu wa kwanza alipata kuwaje. Katika tovuti moja nayoisoma hapa, katika kitabu cha Yeremia sura ya 14 mstari wa 7 tunasoma, ijapokuwa maovu yetu yanatushuhudia, lakini utende wewe kwa ajili ya jina lako, Bwana, maana kurudi nyuma kwetu ni kwingi, tumekutenda dhambi. Kwa kitabu hiki cha Yeremia sura 14 mstari wa 7 kinatueleza wazi ya kwamba watu tumekuwa sio wasikivu, tumekuwa watu wa kurudi nyuma, tumekuwa watu wa kumkosea Mungu. Hivyo ili tuweze kuijua kweli, inatupasa tumuache Mungu atende aonavyo vyema. Tumuache Mungu sasa atufundishe kile ambacho amekifundisha kwenye maandiko matakatifu. Lakini katika masomo haya sote atatufundisha cha maandiko matakatifu, lakini pia atatupatia ushahidi wa kutosha wa kile alichokizungumza kwenye maandiko matakatifu. Sisi tunawajibika katika kuwa wapole na wanyenyekevu na kusikia kile ambacho Biblia inakisema, kile ambacho Kristo anafundisha. Katika tovuti moja tunasoma, hii ni tovuti ya Answer Genesis, wanasema what color was Adam? Hili ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Adamu alikuwa na muonekano gani? Na watu wengi wamekuwa wakidebate, wakijadiliana katika mitandao, wakishambuliana, na kila mtu akivuta mpira kwake, akivuta kamba kwake. Lakini Biblia inasemaje kuhusiana na swala hili? Sikia, katika tovuti ya Jamii Forum tunaambiwa, hii ilikuwa ni March 20, 2015, article ilikuwa nasema, je, wajua Adam na Hawa walikuwa na rangi gani? Sio watu wa Marekani, watu au wazungu au watu wa mataifa mengine ya nje ya Afrika, lakini pia hata wa Afrika wamekuwa wakijihoji maswali haya. Kwa hiyo tunakwenda kujibu hili swali ili tuweze kujenga misingi ya kujibu maswali ambayo yatakuja baada ya hili. Sikiliza, katika kitabu cha Hesabu sura 12 mstari wa 5 hadi wa 6 tunasoma, Bwana akashuka katika nguzo ya wingu, akasimama pale mlangoni pa hema, akawaita Haruni na Mariamu, nao wakatokea nje wote wawili. Kisha akawaambia, sikizeni basi maneno yangu, akiwapo nabii kati yenu, mimi Bwana nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo Mungu huyu ambaye tumejifunza katika somo la kwanza alikuwa ni Kristo Yesu mwenyewe. Aliposhuka akaanza kuongea na manabii wawili, yaani Miriam pamoja na kaka yake, naye anawafunulia kwamba anapokuwepo mtumishi wake, anapokuwepo nabii wake, atajifunua kwa maono. Sikia, katika kitabu cha Hesabu 12:7-8 nasema, sivyo hivyo ilivyo kwa mtumishi wangu Musa, yeye ni mwaminifu katika nyumba yangu yote, na nyumba yangu yote kwake nitanena mdomo kwa mdomo, maana wazi wazi, wala si kwa mafumbo, na umbo la Bwana yeye ataliona. Wapendwa, tunatambua ya kwamba mtu aliyeandika kitabu cha Mwanzo alikuwa ni Musa. Kwa hiyo Musa alikuwa ni nabii wa kwanza kufunuliwa wazi wazi kwa maono namna ambavyo huyu mtu wa kwanza anaitwa Adam alivyopata kuwa. Kwa hiyo ili kuweza kujua ukweli wa hili, yatupasa twende tukamuulize Musa. Na Musa anavuviwa na Roho Mtakatifu, ambaye Roho Mtakatifu huyu pia aliwavuvia na manabii wengine.
Kwa hiyo Nabii Musa pamoja na manabii wengine watakwenda kutufunulia na kutujibu swali ambalo linasumbua watu leo. Mtu wa kwanza alikuwaje? Sikia, katika kitabu cha Ayubu sura 27 mstari wa 11 tunasoma, nitawafundisha ninyi mambo ya mkono wa Mungu, hayo yaliyo kwa Mwenyezi sitawaficha. Ndicho ambacho Ayubu anakisema. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:47 tunaambiwa mtu wa kwanza atoka katika nchi ni wa udongo. Kwa hiyo Biblia inatufundisha mtu wa kwanza, binadamu wa kwanza alitoka katika udongo. Utasema tunalitambua hilo. Ndivyo ambavyo Biblia inafundisha. Naomba tuende taratibu. Mtu wa kwanza alitoka katika udongo. Sikia, katika kitabu cha Steps to Christ ukurasa wa 56 tunasoma, Mwokozi wetu yani Kristo Yesu amefungamanisha mafundisho yake ya pekee sambamba na vitu vya asili, na moja ya vitu vya asili ni udongo. Kwa hiyo kupitia udongo tuna uwezo wa kujua au kujibiwa swali letu ambalo tunajiuliza mara kwa mara, mtu wa kwanza alikuwaje? Sikia, katika kitabu cha Zaburi 103 mstari wa 14 tunasoma, kwa maana yeye anatujua umbo letu na kukumbuka ya kuwa sisi tu mavumbi. Yeremia pia anasema katika Yeremia sura 18 mstari wa 6 kuwa, asema Bwana, angalieni kama udongo ulivyo katika mkono wa mfinyazi, ndivyo mlivyo ninyi katika mkono wangu, nyumba ya Israeli. Ndivyo ambavyo tunaelezwa ya kwamba ili tuweze kuelewa muonekano wa mtu wa kwanza ulikuwaje, yatupasa kujua udongo ambao aliumbiwa kwao ulikuwaje. Ni simple. Anasema katika kitabu cha Ayubu sura 12:8, au nena na nchi nayo itakufundisha. Kwa hiyo nchi ambayo inazungumziwa na Ayubu ni ardhi. Kwa hiyo anachojaribu kutuambia kwamba nena na ardhi, nena na udongo ambao Mungu ametumia kumuumbia mwanadamu, nao utakufundisha. Utaniambia udongo sasa unanifundisha nini? Sikiliza. Katika kitabu kinaitwa Element of Nature and Properties kilichoandikwa na Bloody Nile tunasoma maneno yafuatayo: udongo waweza kuwa na rangi yeyote, nyeusi, nyekundu, nyeupe, manjano, kahawia au kijivu. Rangi ya udongo huchangiwa na wingi wa virutubisho vya protini vinavyopatikana katika udongo huo. Kwa hiyo watafiti wanakubaliana na ukweli kwamba udongo unaweza ukawa na rangi yoyote. Sisi swali letu ni hili: udongo wa aina gani au udongo wa rangi gani ambao Mungu alipata kuutumia kwa ajili ya kumuumba mtu wa kwanza? Kwa sababu tutakapojua rangi ya udongo huo, tuna uwezo wa kujua Adam alikuwa ni wa muonekano gani. Sikia, katika kitabu cha Ayubu sura 38 mstari wa 14 tunasoma, hubadilika mfano wa udongo chini ya muhuri, vitu vyote vinatokea kama vazi. Ukisoma kwenye Biblia, Ayubu anatufunulia wazi ya kwamba kumbe kweli udongo unaweza ukawa na rangi tofauti tofauti. Swali, Adamu alikuwa na muonekano gani au alitengenezwa kwa udongo wa rangi ipi? Hii ni picha, hili ni swala ambalo lilinisumbua kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, na ninashukuru Mungu alinifunulia nikiwa katika kijiji fulani kinaitwa Ruponda, na kule nilikuwa nikifanya kazi kama mwalimu. Niliwahi kuchukua mwanafunzi wangu mmoja tukaenda kutembea milimani, lakini ni eneo la hapo hapo, na tukajifunza kitu. Nilijifunza binafsi kitu ya kwamba tupo katika eneo moja, lakini udongo ardhi tunaikanyaga ilikuwa na mionekano tofauti. Ukiangalia hii picha vizuri, nikiwa na huyu kijana anaitwa Athmani Mikolola na picha mbili zingine pale, utaona wazi ya kwamba tulikuwa katika eneo moja, lakini lilikuwa na udongo wa aina tofauti tofauti, na udongo wake kwa asilimia kubwa ulikuwa unakaribia rangi nyekundu, lakini pia na kahawia. Na ukitazama vizuri katika picha inayofuata utaona kuna udongo mweusi, kuna udongo ule wa rangi ya brown na rangi nyingine ambayo kwa hakika tunaita ni rangi ya kijivu. Kwa hiyo kile ambacho watafiti wanakisema kuhusiana na udongo na kile ambacho Biblia unasema kuhusiana na udongo ni hakika na kweli. Swali letu ni hili: je, katika hizi aina za udongo ambazo tumeziona, Adam alitengenezwa kutoka katika udongo wa aina gani? Beldi anaendelea kusema, rangi ya udongo haiathiri kwa namna yoyote tabia yake wala matumizi yake. Hata hivyo, huweza kutuonyesha madini yanayopatikana ndani yake na katika mazingira gani ambako unaweza ukapatikana kwa wingi. Swali,
Adam katika hizi aina za udongo ambao tumetazama, yeye alitokana na upi? Kitabu cha Isaya sura 34 mstari wa kwanza nasema, karibuni enyi mataifa mpate kusikia, sikilizeni enyi kabila za watu, dunia na isikie, nacho kijazacho ulimwengu na vitu vyote viutokavyo. Katika kitabu cha Zaburi 139:17 inasema, Mungu, fikra zako zina thamani nyingi kwangu, jinsi ilivyo kubwa jumla yake. Kwa lugha nyingine, hatutakiwi kumuunderestimate Mungu, kwa sababu huwa anafunua vitu wazi ambavyo pengine tulikuwa tunavijua na kuviona kila siku, lakini tunavitazama na tuelewi. Lakini leo kupitia Roho wake Mtakatifu anatufunulia uhalisia wa kile ambacho tulikuwa tunakiona kila siku, tunakishuhudia kila siku, ila hatukioni. Na ndio maana mtumishi wa Mungu anasema mawazo yako ni makuu. Ndicho ambacho mtumishi wa Mungu anakisema mzee Daudi. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15:45 tunasoma, ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akawa nafsi iliyo hai. Ndicho ambacho tunaambiwa. Ninamshukuru Mungu na kumtukuza kwa sababu alinisaidia kupata elimu, hata nikaenda kusoma elimu ya lugha, na hata nilipoingia katika kazi hizi za Kaisari nilikuwa ni mkufunzi, lakini pia nilikuwa ni mwalimu wa lugha. Sikuweza kuelewa hapo mwanzo, lakini sasa naanza kumwelewa nini maana ya neno Adam. Ili kuweza kuelewa neno Adam, ya kupasa uende kwenye isimu ya lugha. Isimu ya lugha ni nini? Ni taaluma au science ya lugha, ili kuelewa neno Adam. Sikia, katika kitabu cha Mwanzo sura ya 5 mstari wa 2 nasema, mwanamume na mwanamke aliwaumba, akawabariki, akawaita jina lao Adam siku ile alipowaumba. Watu wengi wamekuwa wakishanganyikiwa na ili andiko wanaposema inakuwaje Adam alafu mwanamke naye anaitwa Adam pia. Fuatilia katika hili somo, then utajua kwa nini Biblia inasema akawaita wote Adam. Sikia, katika kitabu cha Danieli sura 9 mstari wa 2 nasema, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambao neno la Bwana ilipata kunitokea. Swali, neno Adam maana yake nini? Na kuna uhusiano gani kati ya neno Adam na udongo ambao walipata kuumbwa kwao? Katika kitabu kinaitwa Encyclopedia and Concordance ukurasa wa 11 anasema, Adama maana yake ardhi au udongo au nchi nyekundu au yenye rangi nyekundu. Ndicho ambacho Biblia inakisema mtu wa kwanza alikuwa anaitwa nani? Adam, maana yake alitokana na udongo mwekundu. Ndicho ambacho Biblia inakisema. Katika kitabu kingine, hii ni kitabu cha lugha ya Kiebrania pamoja na Kikaldayo, tunakutana na maneno cha mwaka 1893 anasema, neno Adam linahusishwa na mizizi mikubwa mitatu, yani I, A, D na M, yenye maana ya wekundu, uzuri au utanashati. Lakini pia ukienda katika kamusi ya mtandaoni tunasoma maneno yafuatayo, Adama, nchi au ardhi nyekundu. Neno Adam limetokana na neno Adama. Neno Adam humaanisha kuwa nyekundu, na neno Adama pia huweza kuwakilisha udongo mwekundu huko Palestina. Kwa siku zote tunalisoma neno Adam, siku zote tunalitaja jina Adam, lakini hatuelewi nini maana ya Adam. Na ndio maana watu wanabishana mitandaoni pasipo kujua, pasipo kuvuviwa, pasipo kufunuliwa ukweli wa kile ambacho maandiko yanakisema. Kwa Biblia imekuwa ikipiga kelele siku zote, lakini watu hawasikii. Naomba usikie. Katika kamusi kuu ya Kiswahili BAKITA mwaka 2015 wao waliwahi kuandika maneno yafuatayo wakisema, Adama, yaani udongo mwekundu aliyoutumia Mungu kumuumba mwanamume wa kwanza, kisha kumpatia jina lenye nasaba hiyo. Kwa lugha nyingine, Adam alikuwa ni mtu mwekundu, hakuwa mtu mweusi, hakuwa mtu mweupe, alikuwa mwekundu. Katika kamusi ya Wikipedia anatuambia neno Adam kwa Kiebrania maana yake ni mtu wa udongo, cha udongo au udongo mwekundu. Ni jina ambalo anapewa mtu wa kwanza katika Biblia. Kwa hiyo wataalamu wa lugha wanatueleza wazi ya kwamba unaposikia neno Adam, maana yake yeye aliyeumbwa kutoka katika udongo mwekundu. Adam alikuwa ni mtu mwekundu. Sikia, katika kitabu cha Wakorintho wa pili 13:1 anasema, kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno lapaswa kuthibitishwa. Sikiliza, mwanahistoria anaitwa Flavius Josephus
katika kitabu kinaitwa Antiquities of the Jews, chapter ya kwanza ukurasa wa kwanza hadi wa 7, anaandika mtu huyu aliitwa Adam, neno ambalo kwa Kiebrania huonyesha kuwa ni mtu aliyekuwa mwekundu, maana aliumbwa kutoka katika nchi, yani ardhi nyekundu. Huyo ni Flavius Josephus. Mwanahistoria mwingine wa Kigiriki anaitwa Diodorus Siculus aliwahi kuandika na kusema katika kitabu kinaitwa Old Fathers mwaka 1993, hili ndio toleo lake, volume ya kwanza. Aliwahi kuandika na kusema wafalme wa mwanzo wa Misri walikuwa wakitoa kafara watu wekundu, yani wageni, katika kaburi la mungu wao aliyeitwa Osiris, mungu mume, kulipia kosa lile lililoletwa na mtu wa kwanza. Kwa hiyo watu wa Misri walikuwa wanahusisha wekundu wa watu wekundu na mtu wa kwanza ambao wao walitambua alikuwa ni mtu mwekundu. Na kuhusiana na ushahidi ya kwamba watu wekundu walikuwako, ukienda katika mapiramidi ya Misri wanatufunulia wazi ya kwamba walikuwako watu wekundu, na sio tu wanaume lakini pia wanawake. Ukiangalia hizi picha za arkeolojia hapa nimeziweka kama 5 hivi ili uweze kuona kile ambacho wa Misri wa kale walikuwa wakikishuhudia. Ukienda katika piramidi ya Giza, ukiingia mule ndani utaona kuna picha mbalimbali zinazoonyesha mapriest, yani makuhani, pamoja na warembo pale au wamama, lakini pia wafalme, watu mbalimbali na hata watumishi ambao walikuwa na mionekano miekundu. Lakini hili alizungumzwi tu na wanahistoria pamoja na wanaarkeolojia. Biblia inatueleza maneno yafuatayo katika kitabu cha Mwanzo sura 25 mstari 25, tunasoma mtoto wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote, vazi kama vazi la nywele, wakamwita jina lao Esau. Kwa hiyo inatushuhudia wazi ya kwamba watu wekundu walikuwako kama Adamu alivyokuwa mwekundu, mmoja wapo aliitwa Esau. Katika kitabu cha Samueli wa kwanza 17:42 anatuambia hata Mfilisti alipotazama huku na huku akamwona Daudi akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Kwa hiyo Biblia inatufunulia mtu mwingine ambaye alikuwa mwekundu, alikuwa ni Daudi. Sikia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora sura ya 5 mstari wa 10 tunasoma mpendwa wangu ni mweupe tena mwekundu, mashuhuri miongoni mwa 10,000. Kumbukeni Mfalme Solomon alikuwa na wanawake wengi. Anapozungumzia mpendo wake ni mweupe akiwa anamaanisha sifa yake, lakini anaposema mwekundu akiwa anamaanisha muonekano wake. Kwa hiyo Mfalme Solomon anatushuhudia wazi kati ya wake zake mmoja alikuwa mweusi, tulimuona katika masomo yaliyopita, lakini wengine walikuwa ni wekundu kama ambavyo anashuhudia katika kitabu cha Wimbo Ulio Bora. Katika kitabu cha Maombolezo sura 4 mstari wa 7 tunasoma wakuu wake, yani Israel, walikuwa safi kuliko theluji, walikuwa weupe kuliko maziwa, miili yao walikuwa wekundu kuliko marijani, na umbo lao kama yakuti samawi. Kwa hiyo Biblia inatushuhudia wazi ya kwamba watu wekundu walipata kuwako. In fact, mtu wa kwanza kuumbwa alikuwa mwekundu, wapendwa katika Bwana. Kwa hiyo kama tunabishana na kushambuliana kwa sababu eti Adamu alikuwa mweusi au mweupe, tunajidanganya bure, kwa sababu Biblia inasema mtu wa kwanza alikuwa mwekundu. Sikia katika kitabu cha Ayubu sura 8 mstari wa 8 nasema, basi waulize tafadhali vizazi vya zamani, ujitie kuyaangalia yale ambayo baba zao waliyatafuta. Swali, watu wa zamani wao wanaamini nini kuhusiana na mtu wa kwanza? Niwapeleke katika makabila mbalimbali ambayo kimsingi anachukuliwa ni watu wasioendelea, wasiostaarabika. Wao wakatuambie katika mila na desturi zao waliamini mtu wa kwanza alikuwaje. Nikiwapeleka kule kwa watu wanaojiita wa Mota, kabila la Wamalsenia, katika kitabu hiki cha Folklore in the Old Testament tunakutana na maneno yafuatayo. Mwandishi anaitwa George Father anasema watu wa kabila la Mota huko Mersania husimulia hadithi za mungu wao shujaa aliyeitwa Kwat, aliyemfinyanga mtu wa kwanza kutoka katika udongo mwekundu. Kwa hiyo jamii ya watu wanaoitwa Mota wanashuhudia ya kwamba mtu wa kwanza alikuwa mwekundu. Lakini pia nikiendelea kusoma katika kabila la Wakokas huko India ya kati, humwelezea mungu wao Mahadeo aliyechukua sehemu ya udongo mwekundu na kumuumba mtu wa kwanza. Kwa hiyo watu wa Kokas huko India nao wanashuhudia wazi ya kwamba mtu wa kwanza alikuwa mwekundu. Katika kitabu hiki cha George Father anatuambia katika kabila la Watahiti waliamini kuwa mungu wao Toara alimuumba mtu kutoka katika nchi nyekundu, baadaye kuchukua mfupa wake na kumuumba mwanamke aliyemuita jina Ivi.
Kwa hiyo wanahistoria, wanaakiolojia, Biblia na watu wa lugha wanaisimu wanatushuhudia wazi ya kwamba mtu wa kwanza alikuwa ni mtu mwekundu na hakuwa tofauti na hapo. George Further anaendelea kusema, Maoris, watu wa huko New Zealand, wanasema Mungu aliyeitwa Tuk Tik Natane alichukua udongo mwekundu akautengeneza kwa mfano wake na kufanya kuwa hai kwa kupulizia pumzi puani na mdomoni. Ndivyo ambavyo hawa watu wanatueleza. Lakini pia dunia nzima leo inazungumzia watu walioitwa Wahindi wekundu kama picha ambazo zinaonyesha. Kwa hiyo watu ambao walikuwa ni wekundu walikuwako na walitapakaa dunia nzima katika kila jamii, na Biblia inatufunulia mtu wa kwanza alikuwa ni mtu mwekundu. Kwa hiyo hupaswi kuwa na mashaka tunaposema kwamba Adam alikuwa mwekundu, kwa sababu ushahidi upo wa kutosha. Katika Biblia, kitabu cha Mhubiri sura ya 7 mstari wa 27 anasema, tazama, asema Mhubiri, mimi nimeona hayo kwa kulinganisha hili na hili ili kuitafuta jumla. Sikia, Ellen White katika kitabu kinaitwa Story of Redemption ukurasa wa 20 aliwahi kuandika maneno yafuatayo: Adam alikamilika katika uzuri, mwonekano wake ulikuwa ni wa rangi ya rudi, ikionyesha utajiri wa afya aliokuwa nao. Hawa pia alikuwa na uzuri wa ajabu na wa kuvutia. Kwa mujibu wa Ellen White, anatuambia Adam alikuwa na muonekano au rangi ya rudi. Swali, hii rangi ya rudi ndio rangi gani? Katika kitabu kinaitwa My Life Today ukurasa 126 Ellen White anasema, wakati Adam anatoka katika mikono ya Muumba alikuwa amekamilika kiuzuri. Muonekano wa ngozi yake ya mwili wake haukuwa mweupe wala manjano, bali ni rudi, ukionyesha ni kwa jinsi gani alikuwa na afya njema. Swali, rudi ni rangi ya aina gani? Je, Ellen White anapingana na kile ambacho Biblia inasema? Je, Ellen White anapingana na arkeolojia? Je, Ellen White anapingana na watu wa makabila mbalimbali ambao wanashuhudia jambo moja? Sikia, katika kamusi moja ambao tunaita International Standard Bible Encyclopedia mwaka 1915 tunasoma maneno yafuatayo: rudi ni kivumishi katika aina ya maneno nalo kilitokana na neno red, yani nyekundu. Hutumika kuelezea rangi ya ngozi ya mwanadamu kama ilivyopata kutumika katika maandiko matakatifu kwa lugha ya Kiebrania na Kigiriki, nayo humaanisha wekundu au hali nyekundu. Kwa Ellen White anaposema Adam alikuwa na rangi ya rudi, anamaanisha alikuwa na rangi ya red, yani nyekundu. Sikia, katika Microsoft Encarta mwaka 2009 tunasoma rudi tunaambiwa iliyojaa afya njema, yani yenye muonekano wa wekundu unaong'aa wenye afya. Alafu mbeleni anasema nyekundu au wekundu kama wa anga. Kwa hiyo Encyclopedia Encarta inatueleza wazi kwamba ukitaka kuona ushahidi halisi wa wekundu unaozungumziwa na Ellen White na Biblia kwa ujumla, nenda katazame anga. Katika kamusi ya Tuki mwaka 2000 tunasoma maneno yafuatayo: rudi ekundu, wekundu wa anga, ekundu, wekundu, au tunazungumzia wekundu wa uso. Kwa hiyo ukiangalia katika anga utaona wazi ya kwamba kile ambacho tunakiona kila jua linapozama au kila jua linapokuwa linachomoza, wekundu ule unatufunulia baba yetu mzee Adam alipata kuwaje, kama ambavyo picha zinaonyesha hapa. Sikiliza, katika Oxford dictionary ya Oxford pia tunaambiwa rudi maana yake ni rangi ya sura ya mtu yenye rangi nyekundu ya kupendeza, ikionyesha afya, mwenye muonekano mzuri, kama ambavyo picha inaonyesha hapo pembeni. Na kwa sababu picha zinatushuhudia haya, katika kitabu cha Zaburi tunasoma Zaburi 19:1 inatushuhudia kuwa mbingu za ubiri utukufu wa Mungu na anga linaitangaza kazi ya mikono yake. Kwa hiyo unapotazama anga linapokuwa linazama, wakati huo linachomoza, unaona kuna wekundu unaoonekana pale katika anga. Wekundu ule unatuhubiria kila siku baba yetu alikuwaje. Lakini kwa sababu hatutaki kusikiliza neno la Mungu na kufuatilia na kuwa wanyenyekevu kwake, tunaangalia na hatuelewi, tunaangalia na hatuoni. Ndicho ambacho maandiko yanatushuhudia, na picha hii inajaribu kuonyesha kile ambacho Biblia inatufunulia. Katika gazeti la Review and Herald Aprili 2, 1895 tunasoma: jaribu halitakuja kuhusiana na mionekano yetu, bali mioyo yetu. Watu weupe na weusi wanaye mwokozi mmoja aliyelipa deni kwa maisha yake kwa ajili ya kila mwana wa Adamu. Wapendwa,
tuachane na masuala ya ubaguzi, tuachane na masuala ya kasumba, kwa sababu hiko ambacho tunakifanya mitandaoni, tukibishana na kushambuliana eti kwamba mtu wa kwanza alikuwa hivi, mtu wa kwanza alikuwa hivi, ni uongo na hatuna ushahidi. Na Biblia inasema mtu wa kwanza alikuwa na rangi ya pekee, yaani rangi nyekundu, hakuwa mweupe wala hakuwa mweusi. Hivyo katika somo hili tumejibu swali la kwanza. Katika swali la pili ambalo linakuja ni hili: je, kama Adam alikuwa na muonekano huu mwekundu, kwa nini leo tuna mionekano ya tofauti? Huu tofauti umetokea wapi? Je, ni mpango wa Mungu au ni matokeo ya dhambi? Tukutane katika somo linalokuja ambalo tutakwenda kujibu swali hilo kwa upekee na kiundani zaidi. Mungu awabariki na kuwalinda, katika jina la Yesu nimeomba, amina. Pendwa mtazamaji, tafadhali subscribe, washa kitufe cha kengele, waweza pia kulike, ukacomment na kushare habari hizi njema. Mungu akubariki.